Habari marafiki, karibuni katika mfululizo wa kujifunza namna ya kupiga gitaa. Na leo ni somo la 29 na tunajifunza jinsi ya kupiga au kucheza bar chord. Na somo lililopita tulijifunza major na minor kwa kutumia mfumo wa kodi E. Sasa tutumie mfumo wa kodi A, A major. Zipo namna nyingi za kushika A major, lakini kwa kawaida watu wengi wanapenda kupiga kwa kutumia vidole vitatu kwa kushika hizi nyuzi, uzi wa pili, wa tatu na wa nne kwenye chumba cha pili. Unapiga kuanzia uzi wa nne, wa tano, kwa hiyo uzi wa tano, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Kwa hiyo sasa mfumo huu na wengi wanapenda kutumia kidole hiki cha kwanza kwa kubana nyuzi hizo hizo kipiga kuanzia uzi wa tano, kwa hiyo uzi wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. A major. Kwa hiyo tukishika hivi maana yake nini? Maana yake tu ni kwamba hii nut inatusaidia. Inatusaidia tu kushika, lakini vinginevyo tungetakiwa tushike na kidole hiki, alafu na kidole hiki kingine kisaidie kushika hapa. Na tupige hivyo hivyo. Hiyo ni A major. Kwa hiyo tukitaka tupige A sharp major itabidi tusogeze hichi kidole hapa. Kibane uzi wa pili, wa tatu na wa nne, alafu hichi kingine kije kishike huu uzi wa tano ili iwe A sharp major. Na napiga uzi wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Kwa hiyo sasa tukitaka iwe B, ina maana tutashika hapa, tutabana kwenye chumba cha nne. Alafu tutashika uzi wa pili, wa tatu na wa nne, alafu kidole hiki kitatumika kushika huu uzi wa tano. Hiyo ni B major. Kwa hiyo hizo ndio bar kodi za mfumo wa A. Kwa hiyo kama hapo ni B, hapa itakuwa C. Kwa hiyo badala ya kushika hivi naweza nikashika hivi. Kwa hiyo C, C sharp, D, maana E, F, F sharp, G na kuendelea. Haya, kwa hiyo sasa hizo ni major. Kwa hiyo major zote kumbuka unabana nyuzi tatu, wa pili, wa tatu na wa nne, alafu kidole hiki kinatumika kubana ule uzi unaobakia ambao ni A, uzi wa A. Kwa hiyo kama hapa tumesema ni C major. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyopiga bar chord ambazo ni major kwa kutumia mfumo wa A, wa chord A. Asanteni.